Sasa nimesha dundadunda tena kistaarabu na kuibia siri kwamba katika maisha kama kiukweli haujui unakokwenda, yani hauna mwelekeo, tusidanganyane, hautafika kokote. Ni muhimu sana kuwa na mwelekeo. Niite mwana sport ni ridhike zaidi, mimi na wewe tena tutiana kwenye mbone ndani ya mikeke mikeke kesho mida ya saa 7:20 hivi mubashara kutoka uwanja wa taifa wa Nyayo. Kuwa na mchana mwema.